Similarities between Mexico and Kenya when dealing with drugs. Hivi ndo kunaendaga when in Mexico drugs zimepotea. Inakuwaga Pablo, where is my drugs? Diego, calm down. Diego, calm down. I'm asking Pablo. I'm asking Pablo. Please, calm down. Alafu? Asipoongea ni ta. Kuja Kenya. Cheki. Dingo, ulipeleka api shada zangu. Tulio tis, jokuliza, anakisha mewoti kwanza. Cheki. Dingo, nakuliza. Iko api shada zangu. Ama ni dimi yako alifanya ukatupeza wa shada. Ta. Anauwa njoki hapo kando. Before amalize buda, anakisha mewa kila mtu mwenye alikuwa hapo. Ah, bakia tu na dingo, na hata huo dingo.